Ah, karibu tu sana, karibuni sana kwa Peace Express. Ikiwa leo ni siku ya Jumatano nyingine tunakutana katika masaa kama hizi. Nilipokuwa nikishada tu kidogo leo mshika za Nairobi inakuanga tu mambo tena mazito tu sana. Alex, popote pale ulipo katika taifa la Kenya, uko mzima kabisa. Natumai kila kitu iko shwari kabisa. Baada ya mbili tatu ambazo zimefanyika katika taifa letu ambapo tuliona jana na msikia zingine zimetokea kama jioni saizi, tumesikia taarifa zingine za kushtua sana. Lakini tazidi kuchambua zaidi na zaidi na zaidi. Kama kawaida, basi kila siku ya Jumatano na kuanga na wageni katika kipindi chetu cha Peace Express, na inakuwa tu ni wakati tunakutana na watu tunaongea, na nilikuwa nimewaahidi kwamba itakuwa na askari kutoka kitengo cha polisi wa kawaida ambao naona kwa nyuma yangu, lakini sikufanikiwa, na nimepata tayari swali, mtu ameuliza swali tayari kwa Facebook, Helen Toto. Itakuwa naipitia swali tena baadaye nikiweza kujibu. Nafikiri Captain Kenya yuko hapa anisaidia kuweza kujibu ile swali. Midamida, nafikiri nitaanza na ile swali kabla niende upande wote kule. Alice, karibu sana, na ujisikie huko nyumbani. Uko ndani ya MTN 40492 ndio namba yangu ya rafa. Tutakuwa tunaongea mada fulani hapa na tukuu tukiendelea, basi unaweza kutuma ujumbe pote pale ulipo uweze kusikia. Na maskari wale wote ambao walikuwa na tegea, nafikiri kila mtu katika upande wa utawala mko mniambia mko ndani, kwa hivyo nyote nafikiri kila mtu amekaa shwari na yuko pale possible yake akitembeza ama MTN Kenya kama kawa. Mkuu, namna gani ama captain? Sina ubaya habari ya this week. Wiki imekuwa poa. Since last week tumekuwa tu hapa hivi tumesikia sikia tu mbili tatu. General amesafirishwa kwenda nyumbani. Hiyo ni kawaida. Kama wewe si Mkenya lazima unasafirishwa kurudi kwenyu. In fact hata nimeona serikali ya Kenya ni mzuri, kama wanakupatia free passage kurudi kwenyu. Hata mimi Christmas sister sumbuka. Wajua, nimeshangaa sana jana ameenda nyumbani, lakini watu wameanza complain, watu wametoa vipengele vya sheria kadhaa wakaweka kwa mtandao. Unajua shida ya Kenya, shida ya Kenya ni moja. Kila mtu anajaribu kuchambua sheria kulingana na venye namsa. Ni kama tu hawa wahubiri ambao tunaongeanga juu yao. Kila mtu anasoma Biblia venye inamfurahisha. Unaweza pata sentence moja inachambuliwa mara kama tano. Sasa imekuwa ni kila mtu anatoa kipengele cha fani cha sheria, anasema najua Miguna ni mzaliwa wa Kenya na lazima angekaa hapa Kenya, wamemkosea kabisa, wamemsafirisha. Na nimepata watu wengi tu sana. Watu wameweka vipengele tofauti tofauti sana kulingana na sheria ya kuwa uraia wa nchi mbili. Kashangali kwa namna gani bwana? The moment you denounce your citizenship, umetoroka kwenyu na umekataa nchi yenu, because if you look at the background of the whole issue, Miguna alichukua citizenship ya Canada wakati ya Moi. Okay. By then there was nothing to do with that dual citizenship in Kenya. Kama angekuwa mtu mwema after 2010 progression ya hii constitution ambayo tuko naye, angekuja na ajaza ile dual citizenship. By the way, Miguna is a lawyer. Kwa hivyo ni mtu anaelewa hii maneno yote. So by the fact ya kukataa kujaza ile dual citizenship, kuna yeye alikuwa anajua. Akuja vuruge huku sababu kwao ni Canada, arudi Canada aende. That to the government wamemrudisha. Na jeno alilindwa Kajiado huko, alienda na contingent ya askari. Ile kitu tu ningesema ni pore kwa kurudi Canada na slippers. Paka unda mpiga picha kwa ndege akiwa na slippers. Seriously? But anyway, it's also another way of advertising. Niliona ni slippers za Bata, so it's going to be a good ambassador wa Bata. Ndiya Canada. We can start importing shoes to Canada now. Nakwambia na kwa tu tabu tena, ama tuliona jana la mimi nyumbani, basi mambo kwa tu mazito tu sana. Na sijui itakuwa namna gani, lakini tunangoja kujua ni yapi atakayojiri upya. Na pia kuna taarifa zingine nimezipokea wakati wa jioni saa kama hizi, nimeona pia baba anaitisha tena kuwe na uchaguzi mwingine tena mwezi wa nane. Sasa sijui itakuwa namna gani. Yaani Kenya kuna mambo na kuanga vituko kila mara. Lakini basi inakuwa namna hiyo, acha tungoje kuweza kujua kama kweli kutakuwa na uchaguzi au kutakuwa namna gani. Alafu zile pia zimetokea zingine kwamba Chebukati ni mara hayuko duniani. Sijui, lakini katika Facebook watu wanaandika kila kitu tu. Nimesoma kwa Twitter, Facebook, mambo tu mingi. Chebukati hayuko, mara alikuwa Uganda, mara ameenda kwa mbinguni. Sasa sijui kama kuna ukweli kwa, lakini tunangoja kupokea taarifa kamili kutoka kwa serikali tuweze kujua kwamba je, ni kweli imefanyika hivyo, imesemekana ama la. Kwa hivyo wacheni mambo ya uvumi kwa Facebook, mwaweze kuandika mambo yenu pale.
tafadhali. Niko na mgeni basi kusikia pia ambaye ametembea, niko na dada hapa ameng'ara tu sana na nafikiri pia ataweza kusema msimamo wake kabisa, kama pia atakuwa yuko single pia. Nafikiri wale wote mnazama ambao mnajua pia mjapisha pete. Leo niko na mwanadamu mzuri tu sana, nasema kabisa status yake kama yeye bado hapo peke yake, basi wala mwanadamu kufanya harusi basi pongezi hapo itakuwa imefika, na kama amechukuliwa basi itakuwa pia ni jambo la busara tuweze kuhudhuria harusi kama hajafanya. Lakini kama amefanya pia tutaangalia karamu pia ambayo atafanya. Jambo lingine. Nasijambo. Upo? Niko poa. Karibu sana. Asante sana. Hebu tuambie unaitwa nani? Okay, naitwa Phoebe Chelamat. Phoebe Chelamat. Yeah. Chelagat ama Chelamat? Chelamat. Chelamat. Eh. Kutoka sehemu gani Kenya? Bomet. Bomet kwa Kinaruto. Kwa Kinaruto. Bomet ni kubwa because hapo wanapitanga ni Bomet, alafu Sigol sasa. Unaenda huko ndani sasa? Yuko ndani. Oh, okay. Yeah. Katika taifa la Kenya maybe unashughulika na nini? Okay, mimi mwana biashara hivi. Na biashara ni mingi na mfano. Pengine ungetuambia kama pengine ni ya kusafirisha vyote na bata vile ya Captain Kwa hivyo kujua. Okay, apana. Biashara si ndio, nataka yule mtu ambaye anatazama aweze kujua ni biashara, kama anaweza kukusaidia akusaidie pia kabisa. Najua unaweza kuwa unataka unaweka biashara alafu supply pia iko. Sasa so, tuweze kujua ni nini una supply. Okay. Watu waweze kujua. Biashara tu za kusafirisha vitu, manguo. Okay. Kwa hivyo wewe tuseme wewe ni transporter. Yeah, mimi transporter business woman. Call me. Nairobi Business Community. Nairobi Business Community. Karibu tu sana. Karibu sana ndani ya MTN. Na kabla tuendelee, ningependa kujua wale ambao wameingia kwa Facebook ni kina nani? Alafu niweze kujua pia kuna maujumbe zimetumwa kwa Facebook tayari. Niweze kujua kabla tuanze kabisa. Kwanza kuna swali kwa limeulizwa kwa Facebook mbeleni, kwa sababu nimeona mida Hariba Joseph pia yuko ndani, Abi Muchoki yuko ndani, Frederick Okute, Esther Wangare, nani? Yeah, kuna Koplo pia ameingia hapo. Hujasema Koplo wewe ni wa kutoka kitengo gani ama kutoka unit gani, lakini Geoff Mwangi, Grace Mwangi, alafu tuko Lucy Kangethe pia, kuna Helen Toto, naona umetuma ujumbe ukisema you have been waiting for Peace Express, na pia kuna swali uliuliza, nitabidi pia kwa vinajua natazama kwa sasa, ningependa Captain aweze kujibu ile swali uliuliza kwamba kwa nini polisi wasifanye patrol katika mashule ili kile kisa kilifanyika hivi majuzi Nairobi isifanyike tena, yani kuwe na routine patrols zote kwa mashule kufanya inspections za mashule. Na pia ulikuwa umeuliza kwamba tulikuwa tumeahidi kwamba tutakuwa na senior police officer ambapo ilikuwa akuje kwa show na haujamuona. Ule swali moyo sasa, pengine swali la kwanza ningependa Captain aweze kujibu, alafu pengine kujibu swali la pili. Asante kwa huyo mtazamaji wetu. I think when you're talking about a police patrol in our schools, it's my hope ya kwamba tunaongelea maneno ya jamhuri. Hi. Yes. Okay. Police patrols are there. And again, the number of police officers we have and the kind of duties that they are supposed to perform, they outweigh the numbers. There is no way we can be having police patrolling the streets of Nairobi, patrolling the estates, giving protection to the VIPs, tunaonanga na Manchester wanafuatana na hii watu, and yet still have reserve police ambao wataenda pia kuchunga kule mashule. Two, the case that happened at Jamhuri High was one of the, what I call isolated cases. It's a happenstance. It's not something that was anticipated. You know, it was not a terrorist attack. It was not a criminal attack, per se. Ni tu wale watu wamekaa pale Waislamu wameanza kugombana na No, tuseme ya kwamba tuweke mapolisi katika mashule ili kuzuia kitu kama hiyo. It's like saying that we give every student a police person. Ndio atumchunguza every time anafanya nini, anafikiria gani, anapanga kufanya nini next. What happened in Jamhuri High, I wholly blame the institution because it's the one that was supposed to have mitigated
and even foresee such a scenario, because I don't think it's a scenario that happened ati asubuhi moja wameamka watoto wamekuja na visu kwa shule. Because I remember this thing is something that started at night. Exactly. And even happen, starting at night, it's not that the students just sat there and class moja tu akafikiria na nikibeba kisu nidunge hii Christian rafiki yangu. I know it's something that has been cooking. By time imeenda tu hivyo ikikua. And maybe even someone recognized that there was something queer, a queer behavior with these students, but he opted to ignore. So it mutated to what we saw. So for me here, I already blame the school. It's the one that's supposed to offer kitu kwanza kitu kama guidance and counseling to the students. The teacher should foresee any kind of queer behavior. Kila mtu anajua, you know, Captain, the way I come here in the studio, the way we behave, the way we carry ourselves out. Should I come next Wednesday and waza kuona timekuja na maneno imeanza kuzinzia kwa hii kiti, naanza kuchukua miguu na wekelea huku kwa meza, you see now this is not the normal behavior that we know. So it's something that the teacher should have realized early enough and nip the bud before it mutated to what we saw. I think vile according to your question you may understand ni kwamba like doing patrol is like coming to do search for this weapons that may be ziko shule. It says ni kama anasema as in like now the education department wameshindwa to do such kind of searches and such. Taking into account ya kwamba jamhuri hai pia kuna diasporas. So means that the search should be done at the gate. Aya, it should be done at the gate. But also take into the account tunajua jamhuri hai pale iko pale Ngara. Remember it doesn't have a perimeter wall at ya 20 meters kwenda juu. Mtu ataweza kuja na kisu afiche pale kwa sengenge upande ya ndani ya shule na akuje kwa gate na apite. So how can police help this? The police can only help by tuseme mwalimu ameenda pale ameanza kuona kuna those queer behaviors. They should now bring in the police. Do you think that maybe if we have like at least once or twice a month a routine search by the police, this can help? It can help. But also remember, tumeona hii cases it usually helps. I'm not demonizing it per se. Unaona kuna hizi magari naonanga zinaenda pande ya Nakuru kama Moro hivi na nini. Wakibeba watu pale ya Makema zinapitia Central Police. Watu wanasachua. And since they started that, in fact it has gradually reduced the number of carjackings ambazo tulikuwa nazo. Bereni, there was a time hapa town nilikuwa napata tukiingia gari wale manamba walikuwa na hizi vitu vya kuangalia chuma na nini. You see that gadget? Carjacking ilirudi chini. But if there came a time, as you go in Kenyans, tunakuanga na maneno ya kusahau maneno haraka haraka. Because there came a time, wakasahau, wakarelax. Ilikuwa uwezi ingia kwa gari, you must be searched. You have to be searched. Lakini siku hizi sasa ndio nakaa unasikia gari fulani imehijackiwa na wakora pande fulani. You know. So the police routine checks will help, but don't think that is going to finish your maneno tuliona ati kabisa. Parents, teachers, the school administration, the board of governors and the PTA, they should carry the lion's share of the blame. Okay. Yeah. The police should only come in to assist. Okay, well then you are supposed to have a senior police officer, according to what we agreed with. And in fact, we wrote to the IG, Mr. Boynette, but I think everybody will agree with me that the Kenya we are in today, tuko in a situation ambayo inaweza call a catch 22 situation. So the IG was ready to offer one of the senior police officers. I would also like to tell the viewers, and I know some of the officers wanna watch here, you know you can't bring an OCS or an OCPD to come and answer questions that are supposed to be answered by PPO or IG. So you are supposed to come here with the deputy IG. Yeah. Unfortunately, everybody knows how the country is right now. The police are needed more in the field than Harper, but maybe next week or next week, but one God willing, within a fortnight, the deputy IG will be seated where I'm seated here. Okay. Yeah. Kwa hivyo maswali zenu wekeni anakuja. I hope Helen Toto, as you're watching, you are fully answered. It's true, and even you can see from my background, it was fully prepared that we have a senior police officer who was coming according to how we had talked before. But kwa vile mambo yamekuwa mingi na wale vile Kenya iko, the situation currently, the officers are needed in the field, so bear with us that next week or God willing the other week, we are going to have a senior officer to come here and maybe answer more questions the way you have asked. Okay, I think you are okay there. 40492, my SMS number, my friend, try to send any question you want or tell me anything that you think
unafaa kuuliza and you can go on. Yes madam, karibu sana. I think unasikia tunaongea juu ya askari. Somebody was asking, nimesikia mtu akiuliza ti na wewe madam ni askari wa wapi? Wewe usikizi makarao ni wazuri sana. Nasikia makara na makara wasichana wamekuwa wazuri. So maybe you thought that you want to be can be at a cover. Oh, okay. You never know. Aya. Tumesikia hiyo. Okay, to the Peace Express siku ya leo basi. Tunaanza mjadala wetu ambao we have to discuss a very few things very fast because we have another guest who's going to come into the studio. So we have Chelagat, who is one of the business community within Nairobi. And by the way, he's not a dread lady. Eh? So if you hear a business community, you know those guys with dread. You may think that she's somebody with dreads or whatever. No. So we are going to discuss a very few things maybe. And wherever you are, please, you can send SMS there. Whenever we are, or anything you want to add or anything you want to ask, the way to ask. Please don't fear, just send 40492, you state where you are, and maybe with a question, and then please, we are going to answer you. The questions will be running down there on your screen. Oh, Captain, we have a lot of things to talk about today, and we want to know the future of the Kenyan youths, and we want to discuss at least some very few things that are touching the future of our Kenyan youths, maybe in the geopolitical perspectives. Perspective. So maybe you would like to know first of all the part of genesis of the Kenyan youth problems. Maybe I don't know. You can answer me these. We want to know the genesis of where Kenyan youth problems is coming. Okay. Yeah. It's a good question. I'm going to try and answer it as briefly as I can. The genesis of the Kenyan youth problems that we have today. It's an ogre that has mutated post-colonial. Because if you remember very well, those who went to school back in the 50s and the early 60s, the likes of Akina Wangari Maathai, professor this, professor that, engineer that, you'll agree with me that during those days, somebody from study 4 was qualified to be even employed as a teacher. Yeah. Study 7, 4-4, look at the people who went to school in the 60s. You'll find that somebody who had gone up to the A levels, the Form 6, a Form 6 graduate, ni mtu alikuwa amesoma sana kijiji yao. Then, as Chinua Achebe would have said, the rain started beating us in the 70s. There's a paper that I like talking about, the sessional paper number 10 of 1965 that was written by the government. It had very good blueprints. But come the 70s, where nepotism, because I would like to say that the Kenyan youth problem started with nepotism. Whereby, tulianza sasa kusema, familia ya kina Vincent ni wanatuanga machifu. Kwa hivyo Vincent akifanya kazi ya chief, siku ataritaya tunachukua kijana yake naye anakuja na kuwa chief. You understand? Swinging like a royal family. Na pengine, ya, ili sasa imekuwa ni kama monarchy, ni kama ile ya queen ya England. Inaendanga tu. Sasa ndio unapata ya kwamba, kijana yako anaweza kuwa amesoma ndio yako na masters. Kijana yako alikataa shule form 2, but simply because, alikuwa ni baba yake ni who is who. Sasa wale vijana ambao wamebaki kule nje ikaanza shida. Again, the other problem that you are facing in Kenya is what I may try to relate with what happened in Nigeria. You see, the biggest problem we have in Nigeria today is not even oil. The problem with Nigeria is that in 1940s, 1950s, for those who have done history, you'll agree with me that those years Nigeria had lawyers. They had engineers. Yani unapata kuna a very big populace is educated. Na bado pandile shida unaona ya Kenya ya kwamba because my dad was the CEO and this is our company, hata kama niliachia shule standard 5, I'll be the boss. Employing a master's guy or someone with a PhD to be answerable to me. Unaona sasa, tunaweza kusema nini ni ile tu madharau itaanza kuingia. Kenya we have so many educated people who are roaming the streets. And let me talk about the youth. We have so many PhD holders, master's holders, I can count 100 here. Ambaye najua sasa hizo wana tamak, that bitterness now starts growing inside them. So that when they get a chance to vent out their anger, they don't even make choice. So, usijali kushtuka jamaa ulikuwa umeenda graduation yake hapa Nairobi University amefanishwa ile kofia ya, unajua ile mota board ya PhD, unamkuta ndiye anahakisha tayari kwa barabara. Because kuna ile anger ambayo amekuwa akivet and frustrations.
kazi Kenya hakuna, kidogo zenye zinapatikana lazima uwe na kitu kidogo. And also like to kindly request, tuliona Sunday wame announce hizi makazi za wanajeshi. By the time sisi wakati yetu kwa tunaenda hatukuwa maneno ya kutoa hongo ama nini. So I'd like just to request humbly to the employee personnel, wenye atakuwa na recruiting personnel, wenye atakuwa on the ground, please try and recruit recruits on merit, not on how much money one has. Ndio naona mtu akitumwa Somalia siku mbili amekuja hapa mbio. So the genesis of the Kenyan problem is one, having a very big number of educated youths who are jobless, two, nepotism, three, corruption, and that's the mother of everything, corruption. Yeah, corruption nowadays is everywhere. There's no way you can go and put your foot without corruption. It's everywhere. Yeah. And no one is going to finish this. Corruption in Asia, let me tell you, back in the 1970s, the countries that we usually call the Asian Tigers, like in Sri Lanka, you know, those countries around the Asian Peninsula, their economy was 50 times worse what we have in Kenya today. In fact, with 20 Kenyan shillings in Sri Lanka, I think you can know hata kama ni nyumba. It was a lot of money. Look at the economy right now, look at China. If we can only have zero tolerance na to stick na that. In China, ukipatikana na corruption, it's death by hanging. Or death by shooting. In public. Go to Sri Lanka. Yeah, ukipatikana, tumekula pesa ya NYS, tunaitwa pale Uhuru Park. Uwe ukienda nalikula hii kitu. Kazi naisha. Hiyo itakuwa lesson kwa wengine. But now look in Kenya. Ukishikwa na corruption, your whole community will rally behind you. There was a time we went for a workshop here at KICC and we were pinning huyu jamari kwanga wa ESCC former wacha huyu wacha not remember the one who was before huyu archbishop mwenye ametoka ile jina imepotea. We were pinning him here at KICC. What have you done about corruption? I understand that you are getting a salary almost 3 times the president. You know that's how Mutu Evans analipo, your CEO, chairman Evans. He's been paid almost 3 times the president. What have you done about corruption? Nakatuambia sasa jina ni moja. Tunashika mtu. Tuko na evidence ameimba, community yote inakuja. Wachana na yeye ni mzizi yetu. And in fact, we have been seeing these people being rewarded with political seats. Because if only we were genuine, if only Kenyans were Christian enough, the way we proclaim to know Jesus more than even those guys in Israel. Because I think Kenya has more churches than Israel where Jesus used to roam. If only we were Christian enough. Huh? And we said, now, ukipatikana na corruption, whether it was imagined, whether it was dreamt, whether it was real, you will not hold a public office. Enda kwa kanisa. I think Kenya, I think even in the churches in Kenya, this is where he's saying the end justifies the means. Hapa Kenya inatumika sana. Because the moment you get rich in church, hawataki kujua umetoa wapi. Direct where the elder. Wewe unaweka mbele. Sio? Kwa jeshi nakumbuka watu tulikuwa tunaita other ranks. Haya, ukiwa maskini kwa kanisa wewe sasa where the other ranks. Kazi yako ni kukuja kufagia, kwenda kuoshea pastor nguo. Yaani wewe unapanga huko. Wakati wako huku. Wana tulia pandele. Hakuna anga story mingi. And that is the problem. And you have to be answerable. How many people in Kenya today wameshikwa na corruption? Tumesikia kuna evidence. Wamefanya hivi. Like now who are they? They are the old guys. They are the people who are pulling the shots. Hawa ndo jamaa saizi wanasikia mzuri. Anapeleka magazda. Na wewe hujaiba kitu huko na nini? Kutu hivi tu wewe. No, this is what even motivating the youth. I cannot blame a youth kuwana wanajaribu kutafuta those shortcuts to get rich. Because in Kenya all that matters is you get rich. Kama ni watu uliua, ni mashamba, umetia gas watoto ya shule. As far as you are rich, nobody will question you. Somebody was telling me, speaking about the discuss the mtu mahali. As they come and be like, "Watu siku hizi hakuna kazi." So mzee akaambia sasa uende devil worshiping basi uingie huko. Ndio hakuna kazi na huko unaweza kupata kwa ajili ya haraka. Yenyewe I need to go to that side, but makosa ni moja. Unipaka utoe pesa ndo uwe a member of that king. Tukamuliza, so means you have tried this. Because how did you know that paka uongane ndo uwe member katika huko ndani? Although for me, I don't believe that there is something like devil worship. Akasema, najua, unipaka uongane ndo uwe ndo huko. But I want to be rich.
So nikana jiuliza, it means that hata kuabudu shetani paka upia ni paka uongane. You know, there's a question I've been asking, and I would like somebody, na kama viewers hako hapo na mmoja na unauhakika, ya kwamba it's not hearsay. Your first hand witness ya kwamba umeenda hiyo kanisa ya shetani, umeona pahali shetani na ama wewe mwenyewe umemwabudu, I would like somebody to send me an SMS. Because let me tell you, the frustrations we have in this country right now, Vincent. Kama kuhakika tungejua ya kwamba shetani anaopewa hiyo nyumba iko next to MTV. My friend ya naini ngekua hapa kwenye inje. Ungekua na kutu hata mapasta sa. Nani nataki kupeleka gari kubwa? Nani nataki kuishi mpaka na runda? Unaamushwa na mandege? So, devil worshipping to me is religious fundamentalism. It's fanatism of the highest order. Unless somebody, si yule maneno ya hiasi, tunajua nisoma pa. No. I would like somebody mwenye ameomba. Andika tu mese juu ya pia nilikuwa huko. Andika asema nilikuwa huko ndani. Nilikuwa huko ndani. Nilikuwa high priest. Just not even remember. Because let me tell you, that is nonsense. To me, I don't believe in that. Ati unahongana kwa hiyo. Ati unahongana ndio wewe ukaabudu shetani. Bob's from Lanet 3KL unasema you are enjoying the show. Na unasema lazima corruption iishe. Unaambia lazima corruption iishe. Kulingana kwamba wanaofanya corruption ni wale watu maskini, ndio maana nafanya matajiri wanatajirika. Okay. Hiyo pia inaweza kuwa ni sawa. Yeah, they say, I told you last time, for the rich to survive, there must be a constant supply of the poor. Oh. Aje nimeshangaa kinaambia people will be making money. Okay, I think, okay, 40492, that's the SMS number, please. You can send your SMS, and please, you may ask anything that you want to ask. You'll be given an answer here. I want to know another thing that, has the youth, well, coming to you maybe, has the youth played any role in degradation for the status of being an adult? Okay, I can say the youth have not, since they don't consider themselves as leadership any, or just, what will I say? Leadership capacity yao wajichukulia, they haven't. Bado najiona huko chini. Yeah. Second, they don't engage themselves. Hizi ni hizi political awareness. Hawaengaging vitu kama hizo za kujifunza. Yaani hizi unajua wanatumiwa na ma-politicians, they're used by the politicians to do bad things. Yeah. Na kuongeza sauti kidogo. Okay. Sasa. Yeah. Okay, the youth also, they don't consider themselves as peace ambassadors. Maybe according to you, maybe which is the best way they can follow? Okay, but since, what will I say? Ile unajua wanaweza fuatilia. Nzuri, hata kama ni lugha ya taifa, tuende na lugha ya taifa. Tuende na lugha ya taifa. Sawa. Okay, wanafahaje, youth wanafahamu. Wajue, wanafaa kutumia mentality, wajue yani the right thing to do and the wrong thing to do. Pasiku wanatumia watu mwatu ovyo ovyo. Yeah, that's what I say. And also to add to that. You're asking whether the youth have played any role in to being where they are today, what I may call underdogs, for lack of a better word. I can say yes, yes and yes. It's very pathetic to get someone who is educated, will taxpayer as money, sababu nimeripa task ndio akina chache nye igoti chache huko ampatie help. Mzazi ameuza ngombe, ameuza shamba ndio afikishe hii mtoto at least form 4 ama kuendelea mbele. And then you get the same guy, is the one now in Nairobi, either being used by the politicians kuchoma magari ya wenyewe hudi aliniibia kura choma hiyo, ama this person now has been molded into kind of a puppet. Kazi yake sasa amekuwa, and I'm not, by the way, don't take me wrongly, I'm not saying that it is bad, but everything has limits. Unapata mtu niasha asubuhi, lunch hour, jioni, wanakesha, anamkia asha rintena. When will this youth get arrived? Because you can't tell me, youth mwenye nafaa kiatu ya shilingi 200 kutoka Gikomba, na mwenye nafanyia asha nina naenda na V8, my friend, you have to sit down and think. Yeah. What's going wrong here? Yeah. There's something wrong somewhere. See, I said you may have to pick a story from Italy. I know she's a youth and she can attest to this.
wakati wako mitani wasikia, hey, wana niambia nini bana? Vincent, Vincent ni mjokaa na kitu. Basa ametoa hapi kwa hiyo mda yote mmekuwa na ye. Amekutumia kama daraja. Apart from frustration hata nyinyi youths, please try and think beyond, outside the box. Watu wache kutumia kichwa asifu ni ya kudivide masikio tu. Watu hapa kufuwekea kofia. Wako hapo tu ndio haya kipiga piga story. Awafikiri kama kutakuwa na the next. It's like they've been blinded. And I'm praying for one day when the rain will rain. Iyoshe, macho hii watu ifunguke. So that they can know that the powers that they hold. Wakati unaona gari kubwa inaenda ni ile kazi ulifanya ya kuponda hiyo mabati. Did they use one with that? Karl Marx talked about this. Unachukua umewekwa kwa factory as a youth. Kazi yako ni kutengeneza baisikeli. Utakuwa umeproduce baisikeli ngapi kwa mwaka? Na kwa hiyo mwaka utakuwa umelipwa pesa ngapi? In one year utakuwa umelipwa pesa ya mguu moja ya baisikeli na umetengeneza baisikeli 1000. Na wewe uko hapo. Fikiria upo. Yeah, we need a cultural revolution. We need a mental revolution for the youth. I remember my boss was telling me that work with rich people so that you can be rich. Yeah. You work with poor people, you will never prosper. Mm-hmm. That is tabaki true. Hapo hapo. Juu mentality utakuwa. Lakini sasa acha nikuulize, hata acha nitee hivi jana. Mtu wako mokuru kwa jenga my friend. Atapata wapi marafiki kutoka Kitusu? Toana wapi? Uzamisha gari kwa tuongee bwana. You want us to be friends. Watembea kweli kuona mengi. Anajua sasa that one. There is a way you can go clothed. Wenye mnajua sasa tunajua maguo zenye zinavaliwa ni Islam areas. Sababu huwezi kushika nguo. Enda ukatembea runda na hizo nguo. At one day, I went to a certain church. I don't name that church, but I went to a church in Mombasa. And ilikuwa utafika mahali whereby tunaweko into classes. You see, I was just a visitor, but that day, nilito tarafiki yangu, and I went there. So there's a class in front, the church is there 4 times. There's a class, I think that was the class, the class A, then there was a class B, then there was a class C, then there was a class D. Class D nile only na mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida. Out the back bench. Out of the scare. Nani hapo wapi kiana? Kuja. Chukua hile, upeleke huko. Mbebe hiyo ugendi hizi vitu mpeleke kwa gari. Mpeleke huko, nipeleke kwa gari. Yeah. So tumekaa pale, and then tulikuwa, asante sana Apostle Makau, asante sana Apostle Makau, Solomon Makau asante sana. So, tukapata, imefika mahali kwa kutoa sadaka. I was sitting next to a very young lady. And my friend alitoka na kaenda mbele kusaidia kazi ya kanisa. But where I was sitting in a class B. Okay. Ndio tuliekwa na yeye. Yeye ananiambia tukae hapa. Mimi sio umejijua. Kiana akikaa huko D, mimi nakaa hapo B, wao nakaa pale C ama ni A. So they know themselves. Mtu akiingia hapa kuna bado tunafuta anajua ngai yeye ni class gani. Anaenda. Hata parking of ya magari it is divided. Yes, kuna zile magari makubwa chini ya shed. Kuna zile magari kubwa zinakaa huko kwa shed. Zile gari za kawaida la Probox. Yes. Magari ya nini ya Bonga Boys. Mambo hiyo. So I went there sitting, then najua mimi I was raised in a Catholic. You see, whereby you can produce anything you have. That is your secret with God. When going there, so I produced 50 shillings. And then that lady was sitting next to me. Akaniangalia, because niliweka hivi. Akaniangalia. Akaniambia, excuse me, is that the only thing you have? What? Is that the only thing you have? Alikuwa ananiambia pole pole. Nikamwangalia, so nikasema na huyu. Sawa, wewe jamaa hayuko hapa. Okay. Nikamwambia, yeah. What's wrong? No, you know that one cannot make us prosper. Lakini ile ukweli, hata katika hiyo kikapu, ile pesa zilikuwa pale, Captain, ni maelfu ndio ziko na mamia tano. Ile pesa ya chini. Pesa kubwa. So mimi nimetoa, unajua hata pia unaweza ingiza na ukaona hata haya kidogo sababu ile iko ni zile kubwa. Yeah. Wewe nao umeingiza kadogo. Lakini kwa imani yako wewe unajua umeweka. So nikamwambia mimi, that's what I have, but me I'm a guest.
But how comes you are seated here if you're a guest? You're supposed to be in class D. So somebody was called very quickly. Mweke D. So I didn't know what was the meaning of D. Mweke D. So I had to stand. But I can be after the service, I'll see you. So nikapelekwa D, nikawekwa mahali. No, sitting and I wasn't like, why? So nikaanza kuona mahali zimewekwa A, B, C, D. My friend, hata huko D ukikaa, unaonanga ile nini, unaonanga umekaa kwa bench. D. No, no. Sasa, that's what we are coming, like unasema sasa, tutembee, we work with rich people and become rich. So like me, nilikuwa nawekwa pale, as in sasa, I don't belong to that class. I belong to another class whereby I should just work with those people. You see? But when I do a bad mass, somebody coming to me, man, I'm sorry, I just pulled it from where you are, you went to D. It's because that maybe your class, another very well, your class, it has not reached to a level where you're supposed to be at B. Then you don't belong there. So as time goes on, you'll be sitting there. So I was like, as time goes on, nitaka vipi. But kuna kijana aliongea na mimi akaniambia, in here we have classes whereby you see, asa nikajua na vipi na parking ya gari. Unaona huko, hizo magari. And you see these magari zingine. Na unaona zile huko zimesimama huko. That's how we are in church. Kasema sitatembea na hawa watu, wacha niendelee na ile group ya kawaida. Ndio hata ukisema kwamba mtu aende atembee huko kwa wengine. Is that such a church? In a, what kind of a generation are they bringing up? Ni maji ni youth wako wengi. Unaona? And even the youths, they are categorized. Yes, wale wanafanya vitu, watu wa A na B, they are different people in C and D. You see? In fact, that is the first church I've seen these. But the preaching is going on well. There's no problem. With the preaching, it's 100%. But classes, division of people seats. Yeah? Sasa doona kisema hata kama leo, ula mba yuko runda, haja tebele mtu mkuru, they become friends. Inakuwa nadra. Inakuwa ngumu. Hata wakasema kuwa na mkutao gani. Because somebody from Runda maybe, mtu maybe from Runda, atakuja na gari yake. Wewe pengine umekuja na boda boda, you know, means ya kufika haraka. Musimisi ile meeting. Ukikaa na yeye hapo na smartphone mimi nikatouch hiyo tewa the latest imetokea. Mimi ni mtu mwizi. Wewe ndio sasa uko na mulika mwizi. Ulipo wakati ununua simu. Alafu nauliza ati uko kwa WhatsApp? Yote mimi ndio niko na hii. Unashindwa. Unakuwa na mda gani? So that's why tukisema kwamba mtu atoke side hii, aende side ile nyingine. Inakuwa ni ngumu. Alikuwa nakumbuka kuna there's another church in Nairobi, somebody was saying that you ladies from Islam, mwende mtafute ma tycoons manele. Wani yule tycoon anakuwa amekaa hivi, anangoja lady from Islam za kuja huko apate. That thing was televised. Kienda kwata nataka ni wewe sababu wewe umetoka Runda. Kuna mtu mwingine mpaka uangalie ukisema kwamba for youths to become together, there must be something should be done like, for this youth to like, become like games, cultural activities. Simple bagwana. You know. Church, if this one place, and I usually say this, and maybe the Christian by the way, the baptism on the Daniel, but if there is one place ambayo wanga na criticize day and night, is the church. All the evil that we are facing today, the kusrots ni kanisa. Sababu ukitaka division zote zinaanza kanisa. Ukitaka pari fashion design squeeze, yani kama nimekosa pesa ya kununulia hiyo msichana yangu nguo, amekaa bila nguo mpya for 6 months, hata kwanza namsimamisha kuenda church. Because imekuwa ni kama it's a fashion show. Anaenda kuona wasichana wenzake wamenunua hizi manguo nini, au nywele ziko namna gani, ni akina nani wamenunua Provox, wametoka kwa Provox, wameruka kwa Vits. Hiyo magari nasema ya poker points. You know, sasa mpaka ile church unapata mtu anaenda kanisa akitoka huko anatoka na uchungu kwa roho. Wewe hata unaambia mtu wewe soma hii ya radio. Mtu anasema and Christians are hypocrites. Ama wewe fungulie TV yetu tuone kwa Bishop Clement. Kwa Bishop Clement kwa TV wewe fungua tusome hiyo. Adi Kristo na hivyo kisee bana, pole bana. Ole wajifanya na pendana na kumba kuna kitu. Like, right now, ni nguo gani na trend in the market, for ladies. And that's why they're called Sunday best.
Ndio gani trend? Ni because na trend mimi lazima niweza kuambia. Label gani? Because nayo unaweza enda kwa chacha za youth nao leo uende kwa kanisa ukifika unafika unafikiri. Hii nguo unaje utakaa old school? Hapana. Hii unatoka nje unaingia kama ni kuna zile that is always they know. Google. Oh, hii nguo ndio hii ni 1000 eh. Kama kuna boyfriend nafuata eh. Hakuna kuongea ninulie ile tiger imetokea kama hakuna no talk. Na umefura ukinunua hivi unatamani Sunday ifike lini uende kanisani. In fact you want to come late when people are in the church. Exactly. Ndio watu wakuone ukitrend unaingia pole pole. Na unaambia sio umevaa zile viatu za ka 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 ndio ina draw attention ya kila mtu. Kila mtu anageuka hivi. Kienda ameingia huyo. So for Christians whether unaona you know the, when you want to bring the youth together the church should do something that will make them be at one. They should be at the front row. And Christine Ondo, thank you very much. You are on Facebook. Thank you very much, Christine Ondo. Welcome. You may see that mtu anaenda na kuna division kwa kanisa. Whereby you are supposed in church, whereby the pastor is supposed to bring youth together. Waweke pamoja. Whereby these youth are there, hakuna mtu kubagua na mwenzake. Tukitoka tunaenda mahali fulani, tunaenda kama ni kufanya entertainment ingine kidogo after service. Tu youth wote tuko pamoja pale, tunasherekea, tunakunywa masoda zetu, tunajana. Hata kama unaishi Muguru, we go and visit you. Nasema anani wao kwa hivyo maybe unafanya kazi, mimi ufanya tuko, lakini niko na makatasi yangu hapa. Bwana pana, mimi najua Kianya anaweza kupatia kazi pale KC. Leta hii makatasi. You go there. We help kila mtu anataka mwenzake a grow. Kwani kivile kwa church tunakaa tunaambiana ai wao wamekuja na nini na Nokia 3310 ndio uko nayo hii. I cannot work with these people. Unaanza kuangalia. Huyu hata hajapaka lipstick. Huyu hata ni mshamba. Unaona mtu amevaa skirt? Ai anavaa skirt. Hii ni dunia gani? Si. Ele unaona mnabagona kanisa. Sasa watu waende kuomba Mungu. Mtu hapo kwa kanisa amechukua simu hivi. I'm in church. Pastor Kiani is preaching. Ameweka. Church manenos. Church manenos. Inaandikwa hashtag. Hashtag church manenos. Wakati bado kuna kidogo kidogo pengine anaongea hivi. Selfie. Ama. Kiani huyu wacha nipige. Umeona church yetu wewe? Umeona pastor wetu vile amevaa? Si? Sasa tunafikiria. Sasa huyu mtu ambaye kuna 3310. Atafanya nini? Ataanza kuondoka 3310 hivi. Hiyo sasa ndio watu wanaenda kusumbuana nyumbani. Na hiyo asiye mnakuta boyfriend yako anaanza kumwambia kama hununui. Kama hununui itache ile imetokea. Lakini mtu nikuje kuniambia story kama hizo mimi nakwambia hit the highway. Shika. Sababu ndio nakwambia ndio hata vile unasema captain. The church must good role to make sure all is are together. And that's where they have failed. Hiyo churches have been commercialized. Squeeze kanisa imekuwa ni biashara. That would be told. Ni kama home sale because unaona when any after the service you like hiyo pale report tuko after service unaona neto okay chala katukuja how are you how is the work going on are you okay you forget about our class A after they don't need to talk after the mass they go and meet him they talk wao mtu wa D ama C hapo moderate kat middle hapo wao natoka naweza kutafuta kwa boda yes kuja kama una boda boda sinipeleka kwa ngapi 50 eh. Ana mwenzako mlikuwa naye anatoka naingia. Anataka kutoa anaregesha kabenzi yake nyuma. When will you marry that fellow? Nini mtakuwa naye ama nini utaenda kumwambia I love you? Hapo sasa pia. Anakwambia he unatoka wapi? Ha, mimi natoka Mukuru. Okay fine I'll talk to you later. Mimi ameingia gari ameenda. Naye atakupenda umetoka Mukuru. Ama naye wewe uende sasa uombe ile ki uombe jamaa mimi I'm from Runda nataka demo kutoka Mukuru pale. I at okay that the church cannot do it but if the church can bring this together you have entertainment again maybe kanisa mtengeza in the afternoon tutakuwa entertainment kwa and I hope that was going to happen during my lifetime huh? I'd like to witness that at least a church organized entertainment whereby you see a pastor or fathers or bishops or whatever they say now we want to we are having a bash kidogo because ama wewe uko birthday yako tuna celebrate kwa church pale. No, there's something you know very funny in a church in Nigeria. Ati mtu anasema hivi anaamka akasema, "Eh, you come. Dear husband." Ati no. Huh? You mean that you're beating your husband? Fine. Stand here. Angalia kanisa huko. Do you have look at anybody here? If you love anybody here, go and pick that fellow. Msana atembea mwisho
anaregea hapa, anapanda juu, anaangalia, hakuna bwana. Anaambia kesimama hapa. Wanaume huyu single, watu wanainua mkono. Iko mtu amependa yeye, watu wanainua mkono. Sasa anaangalia, okay. This is the issue, okay, sawa, kuja. Then anaweza wasichana wengine, nani hapo single hapa? Wanaamka, kinachela akatosema sisi tuko. Simama hapa, simama, simama. Naambua, kama kuna mtu anapenda Chelagat, kuja nyuma yake. Simama. I'm telling you, wale mafisa wanasimama nyuma yako hapa. Wanaenda kama 20. Yaka ile mroroko ya itaiti. Yeah. Mwingine anakuja soma nyuma yako hapa. Mwingine hivyo hivyo hivyo. So, with this lady, alipata wanaume wengi sana. More than 20 walikuwa nyuma yake. Ambao walikuwa wamempenda. But napata baadaye. Alafu na kuna kijana mmoja, nini msana mmoja alipata mwanaume mmoja. So naambiwa geuka. Ukigeuka you can see mroroko yuko nyuma yako. Ah, wewe unanipenda? Wewe hii kanisa. Alafu nauliza sasa wewe umetembea kwa kanisa and you have never seen any man here. Look at those people loves you. Sasa mboke because wewe uko na mmoja, wewe stand pale. Nyinyi unampenda tena nampenda. Wewe pia nampenda ndio. Nyinyi kaeni pale. Nyinyi mnaoana kuanzia leo. Ka hapo. Na watu wapige makofi haya. Wewe umegeuka, tafuta mvulana hapa katikati. Huyo anapenda chukua yeye. Mtu anakuambia, unajua mimi ni driver. Unajua mimi nafanya engineering. Mimi si sasa kila mtu atoa CV yake juu kwa juu hapo. Anaenda chukua moja katikati. Nambo ndio huyu napenda yeye. Kila mtu amechagua. Yeye akauliza, "Huyu unampenda eh? Wewe unampenda?" Eh, sasa nyinyi bila mko lucky next week tunakuja za mwingine. Nikaeni hivi. Ma youth wameza, "Ah, mimi I'm single." So you are waiting for next week. Our parade hapa. Sasa Chelagat tumependa Vincent. Haya sasa kuanzia leo tunawaombea pigeni magoti after prayers. Wewe ni bibi yako. Wewe ni bwana yako. Okay. Ingekuwa nafanyika kitu kama hiyo, in fact I was happy with that one because kila youth anasema I have to come back on Sunday. Yes, sasa yes. Kama amesema atawafanyia paka harusi na pesa yake. What next? Kila nani atakosa basi kwenda Sunday? Ah, kwenda tu kwa jela la tuko? Itaenda. Kwanza wewe mimi napata kanga sana. I will go there. You see? And then you get youth are coming to church daily. Then by that service you go, they go outside there, unapata ile pastor anawafanyia. There's a party already fanyika. Because Chelagat anapatana na Vini pale, party inafanywa hapo, Kiana anapatikana na Mwili. Kama team building. Kama pale hivyo, he. Una tayari wapo shambani mbosa, in the next, as go and start preparing, after 2 months, tunafanya mass wedding, yenu. Next week wengine unakuja. No youth will miss that service. Akisikia service tunaenda, nitaenda kuoa leo. Naenda church naangukia. Kama Kiana alipata Mwili na Vini alipata Chelagat, sasa what to do? Hata mimi kwanza nishapendanga yule nani yule hata mimi leo naenda kutafuta yeye na nikiambiwa kama nitaambiwa mimi nitaenda kushika yeye kwanza. You see the youth will be coming to church, they love each other. Yule jamaa atakuangalia umetoka sehemu gani. Unaona? But you can realize kule msichana alitoka katika very poor background, the guy ambaye alikuwa amependana na yeye alienda kumchukua huyo guy. Huyo yako na gari. And he's somebody rich na alimpenda hivyo hivyo. And that's why if our churches also can play that role, we cannot have these problems that you see youth are undergoing today. This problem, this, Jacqueline Akinyi, welcome. I can see you're from Facebook, thank you very much. See, we cannot have these problems that you're seeing, youth are undergoing today, and maybe in a park, because they're not in the church, ya waunganisha, na pigwe simu ni aje, kesho unajua miguna miguna, amepelekwa Kajiado, we need to go and arrive there. And a question ni mbili, atatambulia Kajiado na kabla, coach yaze, yeye alikuwa Kajiado amekaa hapo na mawe. Anangojea. You see what they did yesterday at a Herover by my friend. Wamechoma lori ya Coca-Cola. Wamevunja vioski za wenyewe. They looted shops. Ati sijui Miguna Miguna hako nini. Si, walikuwa nasema Githunguri. Yeah. Now you wonder, okay, Miguna Miguna bini ni Githunguri. And a lori, ambaye mtu amenunua na pesa za lori inapeleka soda. Mwinvestor amekuja kwenye wameinvest. Zile pesa ambazo wanapata pale zina circulate in your home area. Wao naanza tumiguna miguna hiko kidogoro. Lori moja bia ili miss njia. Ikaingia petrol station. Ilienda huko walienda wakafungua tena rua waliba makret. Kitu cha ajabu kiana nilicheka mpaka dai na fikiri hata nimeona kwa Facebook sasa hii. Mtu ya kanisa amevaa kabisa namba kwa kichwa yake. Amebeba kret na kimbia naye. Ili imekuwa kila mahali. Those are the role models we have now. Ati huyu jamaa tena mtu amenambia huyu jamaa huyu anakimbia na bia. Huyu mtu ni preacher. Iko imetrend kwa Facebook sana.
Paka mtu amemtafuta pale yuko leo, akampiga face kabisa, akasema alafu akatoa ile picha yake na kukimbia na crate ya beer. Akaiweka hapo. Lakini makosa that was done with the youth in Kisumu in Ahero, please hiyo kitu ni kosa sana. Kuzungumza maaskari karibu askari tano ambao wameumia ambao wamelazwa saizi Kisumu because ya itabia yao. But mimi kitu hapa nasema na msira applying to the inspector general, all those guys who did that thing to wale askari Kisumu na wale kuchoma vibanda watu na vile ile gari walichoma, please something to be done, something should be done immediately. We went up a country whereby somebody is just coming up with a jungle loan, anza kufanya vitu zake tu, unaenda kupiga askari. Unasikia hata walienda kwa taki nini police station ya Ahero? Yeah. Why kwa chana? Wanafanya hivyo ni mayouth na sipo, wanatumiwa vibaya. Na shindo ilifikia wapi paka kuenda kwa taki paka police station? Serious. You know, it has come of time. Mnagoma leo, mnachoma vitu za watu, we saw what they did here at Jogoo Road. Thereafter mkienda nyumbani hiyo maneno kuisha, kuna mtu anafuatilia. Nobody pays the price. Kesho tena mnaamkia. Na unaamka asubuhi unasikia mwingine akisema ati mingine hiko kanada. Twende. Gari yangu inachomwa. Nobody pays for that. So it has become, it's like we are using the rule of the jungle. Yeah. Mm-hmm. Some people are more equal to the rule than others. Sasa hivi nikienda nichome kibanda ya mtu, my friend, waje Australia na kama mtu anasikia mpoko majani hivi kesho kuta niko. Somebody should be paying for this stupidity. In fact, ile maskari itapasta wakini. Diyo kesho ingine mtu akienda kuchukua kibiriti achome, akikumbuka ndugu yake pahali yako, anafikiria mara mbili. Lakini hata nikifanya hiyo hakuna pahali utanipeleka. Itaenda tu nyumbani. I wish, Mr. President can take the wale askari watapasa out very soon from the Kenya police. At least, katika hizo ile zimekuanga na riot, kupelekwa kikosi zaidi, askari zaidi. Exactly. And this way unasikia watu wa Kenya Human Rights wanalia kila siku. Wao ni polisi walikuwa nje huko. Huyo polisi kesho ingine atoke, atumwe tena in the same operation. Akikumbuka venye alibondwa mawe ya kichwa na hapo na bunduki, atagojea huko huko mfikie na hiyo mawe. Waweza kusikia uozi ya chini judicial kili, uozi juu trigger hape, uozi. Okay, before we finish, maybe we look at the ndio kuna mzingine zinauti sana. But we have to know where we are heading to. Yeah. Na kama youth unaangalia, hata nikwambie, another time nani, sorry Chikimibuna, Captain Kenya alisema, ukichokoza police, don't expect police anakwambia, chela katoja kunichokoza. No. Ukirusha mawe, police will do. Anarusha popa. Yeah. Kwa sababu, hakuna siku taenda kuprovoke police. Like the other thing watu walifanya jana Ahero, atuna attack police station, and you expect police anyamaze na wewe. Na hii mtu aliniambia jana ati there's a patrol within Ahero kuelekea sehemu za Katito na Muhoroni. Nikamwambia yes. Why don't we have the same in Nairobi? Let's do it. What askari wafanya, in fact, it should be more askari should be there. Waendelee kufanya ile kazi. Sababu hamwezi kwenda kwa attack police station. Government imeinvest pale. Unajua government inatumia how much to train askari moja? And then wewe unaenda kuingia pale na kuharibu hizo kuharibu pale serikali imeweka mambo yake. Now, definitely police atakufanya tu ya kazi inataka. Utapigulia tu ya gas tu. Mwingine anaambia alikimbia baka akaingia kwa nini, aliruka kwa mto. Hii daraja ya Ahero aliingia kwa maji. Because aliona sasa amezidiwa na Navato. Na akisema akinyorosha barabara, ha jamaa watamshika jiwe wale walikuwa wanakuja kwa speed ya juu. Na anaona askari kwenye mpaka anakimbia kweli. Sasa bwana niliruka kwa daraja, nikaingia kwa maji. Eri niende Kisumu toke the other side. Na unajua anatoka town, ana swim across huko ni police station. Na current ina flow very speed kwenda Lake Victoria. So unaruka hivi na unaregea na unapishana na current. Na unaona pale unaenda kutokea, the only place ilibakia ni mwanya kutokea kwa police station tu. Sasa unafikiria naenda kutokea huku sijui nitafanya namna gani. Yule sarenda yourself nishikeni tu. So let's look at the mitigation factors before we wind up very quickly. Mitigation factors. Okay, one of the mitigating factors that I can say is supporting the youth. What do we, who are not? Sauti kidogo. Okay. Na sauti inakuwa chini. Ama ni hujakunywa soda? Hapana. Oh, soda pana jadi. Sawa. Okay, tuna supporting the youth who are positively influencing the government, any positively, si negatively. Au sana wa support, at least tuna supportiwa, will not do anything bad. Okay. Maybe Captain Twan did it.
End corruption. Two, end corruption. And three, end corruption. So the corruption is the disease? Corruption is the cancer that is eating the society. Once we do away with corruption, whereby unajua hata mtoto wa peasant, mtoto wa ile mama mboga, akienda kukimbia pale achukuliwe jeshi, he will qualify because he has the merits. Lakini sio mwenye hapo na the deepest pocket. Najua ya kwamba mtoto yangu akipita aitwa Ryan ataweza kuenda. Hata mtoto ya pizza and farmer pale, that is the only time. Ni maneno ya youth na hii vita unaona itaisha. Kuna hii maneno kama intergenerational. If we can be able to coach our youths about respect also. You know, we have come a time where gray beards or the gray hair is no longer a sign of wisdom. Wakati kwa tunaona mzee, ukiona mzee hapo na gray white hair, unaona as if it's a tower of wisdom. Those days are gone. If only we can be able to revert that to the days of our youth. Wakati tukua adogo, tukua tunajua ya kwamba mtu yote ambaye ni mtu mkubwa, kwanza ukiona unasimama haraka, unasimama sababu hata hakuwa na ruhusa ya kukuchuna. Akikuta unafanya kitu mbaya na kuchuna na kupelekea mzazi, chuna mtoto achelagat leo, chuna mtoto hey, achelagat we kama utazungushwa kama wewe kianya unachuna vipi unisaidia kuza tajua sijui sasa hiyo ndio unachua ujui. So now if we can fight corruption, if we can be able to bridge this gap, the intergenerational gap, I think those are the two main things. Ndio sasa hata wazee wetu sasa wapate ile nafasi ya kwamba naweza kaa na mzee tuongee naye, pia wazee wajipe heshima. Because you don't expect tumelala tukikunywa na wewe, tukikimbishana na wasichana usiku mzima, alafu asubuhi unaniambia ati come my son I give you a piece of advice. Hiyo utapeleka kwako. Kile sisi wakana ulikuwa kijana, ulikuwa mtukutu sana. Ile yeye ulienukia onekana ipo sana hapo. Wengine okay, we nini tunaambia youth, yani we create space for the youth to express their opinions. Saba la wanze saa ili kuchukua mawe, ili shide nye wako nayo, yani wawekewe kaa fora, tuseme like a fora nivi, wa express opinions zao. Nini shide zao ni gani? Okay. Yeah, nana sana hivyo. Maybe, if you look, maybe, how do you solve it? Okay, to solve, let's say, yeah. Wape nini, employment, hizi tumabubu wafungule tu tumaprojects. Yeah, we have this cottage. It's a cottage. Cottage industries. Yeah. Kuna weaving, kuna kushuka. And keep them busy. Okay. Yeah. Wacha kufikiria vitu negative. On your side, you to add? I think the same as he's talking, create employment. We don't expect, okay, we know about, right now, the youth creates about 60% of the Kenyan population that we have. Talking of almost 50 million plus Kenyans, we are talking about 35 million. And we don't expect the government, even if the government is a miracle worker, we don't expect it to create 35 million jobs overnight. So if we can create an environment where these people are able to create jobs, yeah, that would be the best time. And that's why I'm saying kudos, Cheregat. When you're talking about creation of cottage industries, that is the way forward. Mm-hmm. We should try and brainwash these people from white collar mentality, yeah, to blue collar mentality. Mm-hmm. Tuonyeshe ya kwamba hata kuchoma mahindi ni kazi. Kutengeneza popcorn upaki ni kazi. Weaving, beadwork, you know, yeah. Uzati smokies ni kazi. Yeah, uzati smokies ni kama ya mini ya kukonga kwa na kutuwa. You know, it's not going to cost them much, but it is creating biashara. As we go now go to that other level of saying that, acha tumarizana hivi maneno ya corruption, ndio. We open a way to any youth. Yeah. Let Kehania's son to enjoy the same status as mtoto ya Raila ama ya, ya Uhuru. Ya kwamba akienda kwa pahali kwa kama ni kazi, anaajiriwa because of the papers that he is presenting to that company, but not because wanaangalia jina hapa nyuma anaona, oh, this Captain Kehania ya hii. Kama kapa kapa hii ni Kikuyu. Iwacha ya Kiambu. Okay, maybe tukimalizia on parting shots. Okay, parting shots. What I can say, you tufikirie, yani, kustumi wangu atika, sisi si marobo, wanzi ni marobo tama. Tusitumia tuna tunatumia kufanya vitu mbaya mbaya. Yeah, we can, nini, yani tuanze kufikiria positive way, nafikiria ni, gosh, yani kwetu na,
Yeah, just think positively. Let me just say that. Captain. The youths create groups, come into groups. Try and see whether you can get this. The youth fund, ma bank najua kina Equity wanakopeshia kwa vijana mtua kwa group unapata ka kitu kidogo. Mnaanza kuchapa janta pale mtaani asikia inaitwa swag na bizi mtaani. Mshikane vile tuseme kuna hii 30% ya youth and tenders. Let's get somebody from the government to go and educate. Watu wengi sana huko vijijini hawajui what are these. Na ndio napata mtu wako na 60 years anaenda na register kind of a CBO myself of group. Anatafuta mtoto yake, maid yake na mtoto ya mtoto yake. Ndio anaandika pale ati ndio members because wako less than 35. Wanapeleka huko, wanapewa tender because they have the know-how ya hiyo vitu inaendelea. So what was meant by the government? The 30% ya tenders. Yenye ilikuwa meant for the youth. Sasa inakuliwa na octogenarians, senior citizens. If we can get somebody to go and educate this youth at the ground, serikali kuna watu tuko na ita extension officers. I don't know what they are still doing in office because an extension officer is just supposed to be in the office. Yeah. And afa kuwa kwa ground. That's the way forward. Okay. Wala ni kuulize youth kama mshauri wetu kimaliza. He's out of topic, but now, hata niulize kidogo, I can say something nowadays is trending. And I need you to advise youths. Or what you can advise youths. Not as easy to advise. About I can see this nowadays this trending Dolly Samantha. Yes. What can you tell Sana, the youths? Because now leo nimeona kwa Twitter. Imewekwa nyuma ya gari. So it was the Nissan is going to Muranga. And so someone analika. I can see today Samantha is heading to Muranga and it's a ladies' night. So he will be there in Muranga. Never go to Google query, it's there. Picture people on Twitter. I never talk about road alerts, I can see it in New York. But it's trending. What we want to know much about Samantha. You know, the youth people. Okay, Samantha. Sijui mambo mingi kuliko Samantha, lakini Samantha, seriously. Sasa hizo zikija si trend na wapi, seriously. As ladies, what are we going to do? Kienda, do you want to do this after? I think the number of stray queens have gone up, so the boy child have to find a fallback plan. And please God, Samantha came into the picture. Samantha will be cooking them for you. Yeah, seriously. I don't. Ah, Kubika Ajui. She's a Chinese. There is where we come. Samantha Chinese. I think. Samantha is China. So she has a very long short lifespan. You know anything from China? I'm not Ogo. I'm going to Samantha from Africa. Maybe Samantha company was obtaining a fake Samantha. You get a fake Samantha. So if you sasa ukitaka Samantha toke China, you make a call. Yeah, order. Sasa ladies wataenda wapi? I don't know, nashindwa seriously. But nyinyi mshaenda kwa campaign yote as youth sasa wa kike. Mwanzo campaign. Hapo lakini ikianza itabidi tuanze ku demonstrate because sipo. I'm telling you, Nimbaya. What a moral and a piece of Samantha may tell me who below. It's going to be this side. No, Samantha, I'm a moral. Seriously? Huh? Yeah. Sasa, what do you think? I don't know. That Africans are foolish or what? We are losing our morals at a very high rate. That's first of all. And the church is keeping quiet over this. And this is what I'm telling you. I'm bringing the church for we pussy. I'm coming with a bishop next after this. We want to ask that bishop. Where are we heading to? You go church up and you know Kihubiri. And they are trying to show the ladies, single ladies. And kwa nawaambia at the advantages of being a single lady, sijui unakuwa molded, unaonyesha ya kwamba umeweza kujilipia nyumba, unafunza mtoto bila mwanaume. You know, it's like showing the pros of being a single lady. What kind of a society are we bringing in when we know during our grandmother's time? Hata society ilikuwa inashikana kuletea hii mzee vitu. Wasichana wetu hawaolewi. Because they are better. Leo ni kuchukue, nataka uelewe na kijana pale. Look at the boy child. Look at the boy child. You are getting somebody who is over 8 years, bado wako kwa mama yake. That's the boy child that you are having today. The kind of society, the kind of morals that we have right now, the kind of philosophy that we are living and celebrating today, do you merit up Samantha Kenya? And Samantha is here to stay. She's here to stay. You must like Queen Samantha. Kama Samantha mekuja kutake over. My friends, I'm coming back with two men of God. Wanakuja na wazee wawili ya kanisa. Please. The first thing I'm going to ask ni hii issue. Mbona umenyamaza na Samantha ana trend hapa? Maybe Samantha mekuja.
Na wasana wewe utaenda wapi? Maybe they are beneficiaries. Seriously. So they know this thing. No, you just ask. Yeah? I have not said anything. I'm coming back with the one man of God in the next few minutes, like 5 years time, and takuwa niko na mfanyikazi ama bishop ambaye nitamwambia ni nani, nitakuwa niko naye hapa ndani. Na swali ambayo naenda kumuuliza atuambie kwa nini kanisa imenyamaza na Samantha yuko hata imam so amenyamaza na Samantha is taking over. What's happening? And today tunajua Samantha hako Murang'a leo tunaongea. Samantha ameenda Murang'a. Leo itakuwa namna gani? Do you want to know that thing? The church and the imams, the priests, preachers, imams, you have to tell us the truth. Kwa nini kitu inafanyika? Na inaendelea namna hii. Mashe, mtuambie ni nini inafanyika. If you, wherever you are, please, 404-924-942 tafadhali, nitumie ujumbe. Nataka kuuliza hawa wafanyakazi wa Mungu. Wamenyamaza, na kwa nini wamenyamaza na Samantha ameingia huko. Na kwa Samantha akikuja, anakuja kwa box ndefu na mnafikiri ni mtu amefariki. Na anakuja kwa mwisho. Alafu anaanza kukatika. Nasikia mtu anasema ati ametoka ameenda kuchaji, ameenda kununua kitu akirejea pale Samantha amekaa hapo nje. Gibraya anapiga mshene hapo nje. What's wondering what was the going on? Anatumia power bank. Na anatumia power bank. Kuchaji. Charge. Ati mtu akienda jambo anaje Samantha kicharge hapo. Wewe. Asante sana Captain Kiada kwa kujumuika na mimi siku ya leo. Nashukuru tu sana kwa mjadala wa staff tulikuwa na wewe. Chelagat. By the way, Chelagat, hujatuambia. Are you single? No, I'm married. You're married? Yeah. Oh. So, mafisi tafadhali na omba tu poleni sana. I was actually sorry. No, you're not Samantha. Chelagat, ameolewa. And just as a parting shot, you know she comes from Bomet. There was this trading thing, their former governor was called Isaac Ruto. Isaac Ruto. So when Isaac Ruto was doing his campaigns, he used to tell people, make the right choices. So the people were scared of Joyce. They elected Joyce Raposo. Guys, thank you very much for watching session one of Peace Express, Ex-Soldiers of a Peace Mission. Na wale maskari wote wale jumuika, please nitakuwa nasoma ninize naona mmeingia tayari, nitakuwa nasoma jina yenu. Nashukuru sana Pastor Abraham, thank you very much. I can see you on Facebook. Thank you very much, madam. I welcome you once again next time you come back home so that tuweze kuongea zaidi. Thank you very much. Tunaregea.